Abiria watano wa familia moja wafariki kwenye ajali iliyohusisha gari lao na basi sehemu ya Longisa, kaunti ya Bomet. Huku shule zikitarajiwa kufunguliwa kote nchini, hali ni tofauti sehemu ya Ramu baada ya majengo ya shule kuchomwa. Ardhi mkabala na ikulu ya Mombasa yadaiwa kunyakuliwa na kujengwa hoteli na mstawishaji binafsi. Na msichana aliyeikimbia ndoa ya kulazimishwa akiwa na umri mchanga sasa amekuwa wa kwanza kuhitimu na shahada katika kijiji chao huko Narok. KTN Leo Weekendi. Na mtazamaji popote ulipo, jioni njema na karibu kwenye taarifa za KTN Leo Weekendi. Jina langu ni Ali Manzu. Watu watano wamefariki kwenye ajali ya barabarani iliyotokea sehemu ya Longisa, barabara kuu ya kutoka Narok kuelekea kaunti ya Bomet. Inasemekana watano hao ni baba na watoto wake wanne, wawili wa kike na wawili wa kiume, huku mwanamke mmoja akijeruhiwa vibaya. Mwanahabari Mary Kilobi anaarifu zaidi. Ni ajali ambayo imetokea mwendo wa saa 9 alasiri ya leo katika eneo la Longisa kwenye barabara kuu ya Narok Bomet, ajali ambayo nusura iangamize familia nzima. Baba na watoto watatu wa kiume walifariki papo hapo, huku mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 3 akifariki alipowasili hospitalini. Inadaiwa mama wa watoto hawa na watoto wengine wawili wa kike wamelazwa katika hospitali ya kimishonari ya Tenwek, kaunti ya Bomet. Yadaiwa gari dogo walimokuwa waathiriwa liligongana ana kwa ana na basi lililokuwa likitoka Kisii kuelekea jijini Nairobi. Dereva wa basi alijaribu kulipita gari jingine na hapo ndipo akagongana na gari hili dogo. Baada ya kusababisha ajali hiyo, dereva wa basi alitoweka, lakini hakuna aliyejeruhiwa katika basi. Miili ya watano hawa imepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Longisa. Mary Kilobi, KTN Leo Weekendi. Naam, taarifa tunazozipokea zinaarifu kwamba mtoto mwingine ambaye pia alikuwa amejeruhiwa kwenye ajali hiyo amefariki dakika chache tu zilizopita. Je, umewahi kusikia eti ardhi ya ikulu ya rais imenyakuliwa na hata hoteli kujengwa humo ndani ama karibu yake? Mjini Mombasa, tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imesimamisha ujenzi wa hoteli uliokuwa kiendelea ndani ya ardhi iliyonyakuliwa ya ikulu. John Juma anakamilisha taarifa hiyo. Kwa mjibu wa msemaji wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi Yasin Aila, hoteli hii inajengwa ndani ya ardhi ya ikulu, hivi kwamba ukiwa juu kwenye rofa utatazama yanayoendelea katika ikulu ya Mombasa, hali ambayo ni tishio la usalama wa ikulu. Haiwezekani mtu ajenge katikati ya ikulu. State House is a preserved area. Na isitoshe, hoteli hii inajengwa takriban mita 10 kutoka kwa iliyokuwa nyumba ya mkuu wa mkoa, ambayo sasa inapaswa kukarabatiwa kuwa makazi rasmi ya naibu rais anapozuru Mombasa. Ni jambo la ajabu, jumba kubwa kama hili linaweza simamishwa mpaka ifike hapo katikati ya ikulu na hakuna mtu yote amenyosha kidole. Tayari mahakama imetoa amri ya kusimamisha ujenzi ili kuruhusu tume ya maadili na kupambana na ufisadi kufanya uchunguzi wa jinsi ardhi hii ilitolewa mikononi mwa ikulu mwaka 1997 kisha ikauziwa wengine mwaka 2013. Idara ya ardhi walioishi humu kama wakuu wa mkoa huenda wakawa miongoni mwa watakaochunguzwa. Kama hii sijui, naona ni parcel number 1010. Na vile tunavyojua State House yote ni one title. So kuna mtu ame divide. Lazima kuna masahihi ziliwekwa, ni nani alitoa ardhi kutoka kwa serikali akaipitisha kwa raia. Hao wote watahojiwa. Mwaka jana ardhi ya makazi rasmi ya afisa mkuu wa polisi pia ilipatikana imenyakuliwa eneo la Kizingo, Mombasa. Such things look like it's common in Mombasa and there are several such cases we are following it up. Tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi imebana majina ya washukiwa wakuu. Madai ya unyakuzi wa ardhi ikiwa yatathibitishwa, basi ni kielelezo cha jinsi ambavyo uozo huo umekita mizizi hata ardhi za ikulu ya rais zisisazwe. Majibu ni mahakama itabaini. John Juma, KTN, mjini Mombasa.
Na mtutoke Mombasa tuelekee Budalangi ambako familia za waathiriwa wa mkasa wa boti iliyozama katika eneo la Siginga sehemu hiyo ya Budalangi zinarejea manyumbani mwao hii leo bila matumaini ya kuona miili ya wapendwa wao. Baadhi ya familia hizi sasa zimeamua kukita kambi kando kando mwa mto Nzoia katika harakati za kutafuta wapendwa wao. Mwanahabari Francis Otomwa anaarifu zaidi. Siku ya pili ufuoni Siginga, nyuso za huzuni na simanzi ndizo zinazokaribisha mahali hapa. Hadi kufikia sasa bado hakuna mili iliondolewa majini isipokuwa mwili wa mtoto uliopatikana hapo jana. Maafisa wa usafiri wa majini wakizidi kusimika jitihada za kutafuta mili ambayo bado haijapatikana. Inakisiwa kuwa bado mili nane haijaonekana na kwa wakazi wa hapa. Asilani hawatotoka ufuoni hadi pale nyoyo zao zitakapotulia kwa kuona mili za wapendo wao. Paka watu wale wapatikane ambao wako kwa maji, hasa wale waliohusika na wale ambao wamefiwa, lazima wakae hapa. Hizo ni tamaduni na lazima wakae hapa mpaka hao watu waweze kupatikana. Picha hizi za barobaro Brian Olobo na mwenzake Vitali Sokod zimebaki kumbukumbu kwa familia hizi. Wawili hao wanafunzi wa shule upili ya John Osogo wakiwa ndio waliokuwa waendeshaji boti iliyozama hapo jana. Kwa kukosa uzoefu wawili hao walishindwa kudhibiti kimbunga kikali majini hadi kufikia sasa mili yao bado haijapatikana. Niko hapa kwa huzuni. Kwa maana sina chochote. Jiwezi. Safari ya kuvuka mto Nzoia kutoka Siginga kuelekea kisiwa cha Mau Mau iliishia pabaya pale wasafiri yapata 16 walipopatwa na janga hili. Boti waliokuwa kiitumia kuvuka ilipozama. Watu saba walinusurika kifo baada ya kuogelea hadi ufuoni. Boti hii kwa mujibu wa walioshuhudia kisa hiki ilikuwa imebebeshwa mizigo kupita kiasi. Mimi naona giza mbele huko. Sioni hata mahali ambapo tunaenda. Sasa huyu pilot wa subuhi anamwambia wewe twende tu na mkono wa kushoto hii. Tupande tu na hii mkono ya kushoto. Kwenye akafuga tukapanda. Sasa tulipofika, tumefika tu kabisa tumegoa nyuma hiyo mti ambao imeanguka hiyo. Tumegoa hivi alafu force ya maji ilikuwa hapo nyingi sana. Kwa sasa wakazi hawa wanarudi nyumbani mwao wakiwa na uchungu mioyoni mwao wakitaraji kuwa labda kesho wataweza kukumbana na miili ya wapendwa wao kuwapunguzia madhila haya. Francis Ntomwa, KTN leo, Budalangi. Naam, kwingineko, msichana mmoja kutoka eneo la Narok amewaacha wengi mdomo wazi baada ya kuwa msichana wa kwanza katika kijiji ambacho ametokea kuhitimu na shahada kutoka sehemu hiyo. Hata hivyo, kuhitimu kwa Carol Gilisho hakukuja na kwa urahisi. Ilimlazimu kutoroka kwao akiwa na umri wa miaka 13 baada ya kulazimishwa kuolewa katika ndoa ya lazima iliyokuwa ikishinikizwa na jamaa zake. Saida Swaleh na taarifa hiyo. Katika kijiji cha Olmayana eneo la Sakutiek kaskazini mwa kaunti ya Narok, wana kijiji wote wamefika katika boma la mzee Parasaloi Gilisho kushuhudia sherehe ya kuhitimu kwa mwanawe Carol Gilisho mwenye umri wa miaka 25. Carol amekuwa mwanafunzi wa kwanza kijijini humo kuhitimu baada ya kufaulu na shahada ya sayansi ya biolojia katika chuo kikuu cha Nairobi. Hata hivyo, kuhitimu kwake kulikuja kwa tabu. Alipokuwa na umri wa miaka 13, Carol alitoroka kwao wakati wa pilka pilka za maandalizi ya harusi yake baada ya jamaa zake kumlazimisha na ndoa ya mapema pale walipomtafutia mchumba. The whole preparation was like set and a teacher point, my father said no, you are not going to school. I stayed at home for 1 month, but during that duration I was just thinking because I really didn't want to be married off. Ni uamuzi uliozua mgogoro baina yake na wazazi. Wazazi wake walimtafuta usiku na mchana wasijue alitorokea nyumba ya watoto wanaopinga ndoa za mapema inayofahamika kama tasarure. Hali iliyompelekea babake kumwadhibu mamake ili afichue alikokwenda Carol. Mtoto ametoroka, nikasikia kweli ameenda mpaka Narok. Kuenda tasaru. Kuenda tasaru, nilisirika. Hiyo mtoto amemaliza mwaka kaja akanyaka kwangu. Karibu mwaka na nusu. Na mimi nilisema yeye usirudi hii mji. Miaka
miaka mingi baadaye mtoto wao amerudi na ufunguo wa maisha duniani, wafanya wazazi kuwa wenye furaha na kujigamba kuhusu mafanikio ya mwanao. Yeye katika historia ndiye msichana wa kwanza kupata shahada ya degree sehemu hii ama hata kukanyanga university. She is the first girl from this area to step into the university. Kwa sasa Carol anatoa wito kwa wasichana wote wanaolazimishwa katika ndoa za mapema kujikwamua kutoka kwenye tamaduni potofu na kutafuta masomo kwa udi na uvumba. Saida Swale, KTN Leo Wikendi. Bila shaka ni habari njema kwa familia hiyo. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi. Tupate kibwagizo cha leo alafu nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, usiende mbali. Kibwagizo cha leo kinaangazia methali moto wa kumvi hudumu. Maana ya methali hii ni kwamba kumvi ni lile ganda la mbegu, mfano mpunga, ambalo moto wake hauwezi kuwepo kwa muda kwani uko chini. Methali hii hutumiwa kutukanya dhidi ya kukidharau kitu au mtu kutokana na wasifu wake wa nje. Na mtazamaji, karibu tena. Huku wanafunzi kote nchini wakijiandaa kurudi shuleni kwa muhula wa tatu, muhula ambao unatazamiwa kuanza hapo kesho, katika mji wa Ramu kaskazini mwa kaunti ya Mandera, shule nyingi zimechoma huku walimu na wanafunzi wakihofia kurejea shuleni. Mwanahabari Hussein Mohamed yuko katika mji wa Ramu na ametuandalia taarifa ifuatayo. Ni mojawapo ya shule katika mji wa Ramu, shule ambayo sasa itasalia tu kuwa jina. Ni baada ya afisi zao maalum kubaki tu magofu. Kiwingu cha mawazo kimemtanda mwalimu mkuu wa shule hii akisakamwa na changamoto chungu nzima, huku shule zikitarajiwa kufunguliwa hapo kesho. We were supposed to resume back to school tomorrow morning, Monday. But unfortunately I don't see whether schools will be opening because the whole town is deserted. Ndani ya afisi za shule hii tutembeza kwa mahali ambapo walimu walikuwa wanahudumia wanafunzi pamoja na kutuonyesha eneo la stakabadhi muhimu zilizohifadhiwa. Kwa jamii hii, elimu ni msingi na chimbuko la maisha matamu na pia nguzo bora ya kuboresha mustakabali ya wakaazi wa eneo hili, hususan wanafunzi waliosoma hapa katika shule ya Al-Hidayah. Lakini bidii na ubidifu yao ya muda wa miaka minane imesalia tu kuwa riwaya. What you find here before me are the KCPE original certificates for all those learners who have graduated from this school from the year 2004 to the year 2012. Kando na hayo, katika kambi tofauti eneo la Ramu, badala ya matayarisho ya shule hapo kesho, watoto wanaonekana kuwa katika bahari ya changamoto iliyojaa mawimbi ya matatizo. Kanataka kuchop maiga. Huku wengine wakitoza baadhi ya masaibu waliokumbana nao shuleni. Zilichoma nilika stress mimi mwenyewe. Sokontama hata sikusoma, nilikuwa nakaa nyumbani. Siku ana ngongo zilichomwa, vitabu zilichomwa. Zote watu wanahama. Sasa sijui nitaenda shule gani na tena sina pesa ya kwenda nayo. Nataka kuchop maiga, sina pesa. Sijui nitafanyaje. If children hear of any kind of sound, they feel that is the shooting of a gun. Wanasema elimu ni hazina kubwa ya kuleta ufanisi maishani. Sasa lao ni kuweka nia ili serikali iweze kuwasaidia kurejea shuleni. Hussein Mohamed, KTN Leo, katika mji wa Ramu, Mandera. Naam, karibu tena mtazamaji. Timu ya St. Mary's Kitende kwa mara nyingine tena iliweza kuhifadhi taji la soka kwenye mashindano ya shule za upili baada ya kuilaza Kibuli kutoka Uganda mabao manne kwa matatu kupitia mikwaju ya penalty. Kwa Thanze kutoka Kenya vile vile iliweza kushinda taji la kinadada katika mchezo wa volleyball. Victor Ogale na taarifa hizo kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Ya kwanza hii leo ilikuwa volleyball ya kinadada kati ya mabingwa watetezi Konthanze Girls na timu ya Idongo Bwenzi kutoka Rwanda. Hata hivyo, ni timu ya Konthanze Girls kutoka Kenya iliyomakinika zaidi na kuhifadhi taji lao kwa kushinda timu ya Idongo Bwenzi kwa seti 3-25, 25-18, 25-18, 27-25. Katika finali za wavulana, timu ya St. Mary's Chitende kutoka Uganda ilaza timu Malava Boys kutoka Kenya kwa seti 3-2. Tangu tuanze kutoka zonos mpaka mwisho, tumepiga timu zote kutoka Kenya, Afrika Mashariki 3-0. Kwa hivyo ni ujuzi ambao timu yetu iko nao. This is the best tournament that we have ever had in the last 10 years.
or the 13 years of the Brookside East African competition. The number of participants has been the highest, with over 3,000. Katika uwanja wa chuo kikuu cha Dar es Salaam katika eneo la Ubungo, timu ya Maseno School ilishinda taji la raga kwa mara ya kwanza katika historia ya michezo hii baada ya kuilaza timu ya Hana Mix kutoka Uganda kwa alama 13-3 kupitia wachezaji Dari Lokeo na Jeremy Odhiambo. Mechi ya mwisho hii leo ilikuwa finali za soka kati ya timu ya Sembeli Chitende kutoka Uganda na timu ya Chibuli Senior Secondary School kutoka Uganda. Timu ya St. Mary's Chitende ilifadhi taji hilo kwa mara ya 12 baada ya kulaza Chibuli kwa mabao 4-3 kupitia mikwaju ya penalti baada ya mechi hiyo kukamilika kwa sare ya bao moja. Baada ya wiki nzima yenye mapambano makali, hatimaye mashindano ya shule za sekondari kanda Afrika Mashariki yamefikia tamati yake, huku baadhi ya mibabe katika michezo hii kikosa kushinda kwenye finali, na kwa sasa watalazimika kusubiri hadi mwaka ujao jijini Kigali nchini Rwanda. Victor Ugale, KTN, katika uwanja wa kitaifa wa Dar es Salaam, Tanzania. Mtazamaji, muda umeturuhusu kuarifu na hayo tu ambayo tumeweza. Kwa taarifa zaidi kwa lugha ya Kiingereza ni mwendo wa saa 3 ambapo utapata taarifa kutoka Nakuru kuhusiana na mshindi wa Prince Lu katika mchezo wa raga. Mimi naitwa Ali Manzu, popote ulipo na kutakia wiki iso na bugdha. Kwa heri kwa sasa.